na karibu kwenye Ongea Nasi. Mtangazaji wako Umulkursum Abdallah, nikiwa sambamba na mpiga picha wangu ni Ishaka Juma. Leo Ongea Nasi imetembelea Mayugwani, mitaa ya Mlandege. Tutazungumza na wajasiriamali wa hapa ili kujua shughuli zao. Kama inavyojulikana, hapa ni sehemu ya wagonga vyuma. Wanaweza kutuambia wanayepi katika maeneo yao haya, lakini wewe kama mtazamaji unaweza kupata kitu kutoka kwao. Nikusitua mwanzo hadi mwisho kwenye Ongea Nasi. Mpenzi mtazamaji wa TIFU TV, kama nilivyokuambia leo tumetembelea Mayugwani. Sasa hivi tupo na baba yetu. Wacha tukamuuliza jina lake nani, lakini hapa shughuli zake haswa ni baba. Habari yako? Jina langu Ufaki Juma. Na labda hapa baba yetu, kazi zako haswa kazi gani? Labda kazi yangu mimi nagonga hii makarai, nagonga vyuma vya mikate. Na babangu unaonesha kwamba ni mtu mzima kazi yako hii, labda una uzoefu wa miaka mingapi au kipindi gani labda uko hapa? Nina uzoefu kama miaka 35 sasa hivi hapa. Na kazi yako hii labda ina faida gani mpaka sasa hivi? Miaka ni mingi sana. Faida yangu napata kula na watoto, nasomesha watoto, na mimi naendesha maisha yangu. Sasa tuelekee kwa upande wa changamoto zenu. Hapa kituo chenu kwanza kuna changamoto gani, lakini kwa upande wako wewe kazi yako hii ina changamoto gani hasa? Changamoto mabati ndio wanozwa hali tu. Mali hafi inozwa hali. Kushinda vifaa tunavyouza. Na labda kwa upande wa hichi kituo mlichokuepo hakuna adha yoyote inayotokea kubuguziwa labda na wenzenu au hapana changamoto hiyo hapa mlipo? Hapo tulipo tuko shwari tu mpaka sasa hivi. Na kwa kumalizia baba yetu, kama nilivyokuambia hii ni TIFU TV na TIFU TV tupo kijamii zaidi. Utakuwa na maneno gani kwa upande wa viongozi hususan kwa Mheshimiwa Rais ili na yeye ajue nini anawafanyia wajasiriamali? Sisi tunataka mikopo tu tupate, lakini tukiambiwa mikopo ndio inachelewa haiji. Tunataka mikopo tu ili tunue mali hafi, lakini tu hatupati mikopo. Tunapata mikopo ya kaudi tu, hatupati mikopo ya pesa. Sawa basi babangu, nikwambia shukrani, asante sana kwa muda wako, uendelee na kazi zako. Haya, asante na mimi nakushukuru kwa kututembelea. Tunaomba msikatike moyo, mtutembelee hivi hivi. Sawa, asante sana. Haya. Mpenzi mtazamaji wa TIFU TV, kama nilivyokuambia tumetoka kuzungumza na baba yetu. Amesema kazi yake hii ni takriban ya miaka 30, na kazi yake hii ndio inampatia kipato cha kulisha familia, lakini pia anasomesha watoto wake kupitia kazi hii. Ni mimi mtangazaji wako Umulkursum Abdallah, nikiwa sambamba na mpiga picha wangu ni Ishaka Juma, nikwambia twende mwanzo hadi mwisho kwenye Ongea Nasi. Mpenzi mtazamaji wa TIFU TV, kama nilivyokuambia tupo Mayugwani. Sasa hivi tupo na mhusika mwingine, anaweza kutuambia jina lake nani, lakini shughuli zake haswa hapa ni zipi? Baba, habari yako? Habari yangu ni salama. Jina lako nataka kukujua watazamaji, unaitwa nani, lakini hapa shughuli zako kazi gani labda? Okay, mimi naitwa Silvester Kilian Lipembe. Shughuli zetu hapa ni kufua vyuma, kutengenezesha nanga na kutengeneza mabimu ya nguzo ya kujengea. Kama unavyoona yule ni fundi mwenzangu, naye anatengeneza ile pale, anatengeneza fetiba na itoboa kwa ajili ya pembeni kwenye vyuma. Na huyu mwingine fundi mwenzangu naye anafua kile chuma pale anatoa kwenye moto kwa ajili ya kutoboa kuja kutengenezea nyundo. Kwa hiyo hivi vyuma kwanza inabidi vipate moto ili baadaye ndio vije kutengenezwa kwa mambo mengine. Naam, kwa sababu lazima vipate moto kwanza. Vikishapata moto alafu ndio upate urahisi wa kuweka chuma kingine kutoboa, upate tunda kuingilia mpini wa jembe au mpini wa shoka. Na tunaonekana wewe ni mzoefu sana kwenye kazi hii. Una miaka mingapi au una kipindi gani kwenye kazi hii? Yani kwa ujumla ni samani kidogo. Sasa mimi hapa na miezi kama miwili tu. Na miezi kama miwili, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nafanya practical, yani kwamba sina uzoefu. Wazoefu ndio hao ambao wanaita maengineer wazangu. Mimi bado mwanafunzi hapa. Nafanya practical kwamba baadaye nikishatoka hapa na mimi naenda kuanzisha kiwanda changu vile vile. Hiyo unaona inatoka kufanyika hapa, hii inatengeneza nyundo. Maana ile nyundo kwamba inakatwa pale inchi 5 kwa kila kipande kimoja kuja kutengeneza nyundo. Kwa hiyo unaiona pale zinatoka pale 3. Unaona kwa kila moja itakuwa inajitegemea. Unaona. Na lingine kwamba mmoja yangepa iko chini, mfano hai ni hii hapa. Hii hapa, umeona hii. Hii ndio namba moja ambayo tutakaanza naye. Alafu inakuja kupata vipande vingine kama hivi. Kwa vile pana bona hapa chini tulivyoviweka pale. Kwa upande wa kazi zenu labda, kwa hapa mlipo, ukiacha kuelekea sehemu yote, kwa hapa mlipo kuna changamoto gani haswa? Kwa ujumla changamoto tunazipata kwa sababu kwamba tungetaka zaidi kama tukasaidiwa, kama serikali ikawa natuona wakatuwezesha, tukatanua wigo zaidi, wengine wakapata ajira. Kwa sababu changamoto ya kwanza tunapata kwanza sehemu tuliyopata naye na vifaa tulivyokuwa navyo havitoshelezi kwa mahitaji ya watu. Kwa sababu zikakuta tu wateja wengi wanasubiria kazi moja wakati mashine inakuwa moja. Kwa mfano kama hapa tunapofanya ile kazi ile pale. Kwa sababu mwingine anatoka anakaa na subiri, ilikuwa nyingine ipatikane ya kukunja, nyingine ikipatikana ya kutoa, nyingine ikapatikana ya kupeleka sehemu nyingine, ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa mashine moja inafanya kazi tatu, moja hiyo hiyo, itoboe hii hapa, ifanye moni hapa, inakuwa ni shida kubwa. Pale unavyoona tapofua hapa, changamoto kubwa kwamba ni moto unaotoka pale, cheche zinazotoka pale, ndio kwamba tupate mashine ambayo inazuia cheche zile kwa binadamu, zinatoka nje, moshi ule na kila kitu unakuwa unatoka nje. Sasa hizo mashine vitu kama hivyo hatuna misingi, kama serikali natuona, wakatuwezesha, tunaweza kuboresha. Naam, kama ndivyo kwamba hii ni TIFU TV na TIFU TV tupo kijamii zaidi. Tunataka kwa kumalizia upeleke maneno yako kwa viongozi. Utakuwa na neno gani? Kama umesema mna changamoto nyingi hususan kwa kukosa vifaa, lakini kazi zenu nyingine ni za moto, ni hatari kwa upande fulani. Utamwambia maneno gani Mheshimiwa Rais na viongozi wengine ili na nyinyi muweze kusaidiwa kwa upande fulani? Kwa Mheshimiwa Rais, kama huyu mzetu tungekuwa tunataka kumwambia tu Rais, Mheshimiwa, kwamba naomba siku moja kwanza tutembelee kwanza. Atutembelee kwanza, angalie jinsi changamoto zinazopatikana na wafanyakazi tuliokuwa hapo, tungempa mambo mengi zaidi, kwa sababu hii leo mnayokuja kuna wengine walikuja walieleza tu habari hatukujipata. Kwa hiyo kama sasa hivi atakuwa anatuona na kutusikiliza, akaja mara moja kukagua na kuelewa kupata ujumbe, basi sisi tutakuwa tumefanikishwa mambo mengi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashindwa kuzungumza mengi kwa sababu tutakayezungumza hatusikilizwi, na kama anasikilizwa hayafikishwi kule kwa mheshimiwa tukayapata. Malalamiko yetu ni mengi tunaleta hapa lakini hatufikishiwi. Na mpaka sasa hivi wengi tumeshajiandaa kuandika barua, kuandika picha, kila kitu. Mpaka sasa tunaona kimya, hatujibiwi. Umenifahamu? Basi nikwambia asante sana, uendelee na kazi zako. Nashukuru zaidi. Asante. Mpenzi mtazamaji wa TIFU TV, tumetoka kuzungumza na kijana huyu na tumeona kazi zake hizi. Ni wengine wanatumia moto, lakini wamesema wanahitaji vifaa hususan kwa mashine, lakini pia wamemwomba Mheshimiwa Rais kufika hapa ili waweze kuwasikiliza kilio chao. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa Ongea Nasi kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, Ongea Nasi leo ilitembelea Mayugani mkabala na Mlandege, tukazungumza na wajasiriamali wakati wa yao ya moyoni, lakini pia amekutaka wewe kama mtazamaji uliopo nyumbani unaweza kufika hapa na kupata bidhaa zao kwa sababu ni madhubuti, lakini pia kwa upande fulani ni za kinyumbani zaidi. Basi ni mimi mtangazaji wako Umulkurusum Abdallah, nilikuwa sambamba na mpiga picha wangu ni Isaka Juma. Kufikia hapa nikuombe shukrani sana na nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.